Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, karibu kwenye Gen X Online TV. Hii ni Gen X Online TV. That's the time. Subscribe, like, and comment. Ili mradi wewe kwanza kufahamu kile ambacho kinakwenda kujitokeza. Moja kati ya story kubwa zaidi ni kati ya mchezo ambapo timu ya TP Mazembe inaingia uwanjani kukutana na timu ya Gallants. I think you want to see about this match, so that's your time. Subscribe to be together for this big match. Mchezo ambao unaanza muda si mrefu kutoka sasa hivi, yani ni dakika chache tu mchezo huu kuanza. Na tumai kila mtu anatamani kujua JTP Mazembe katika hatua hii wanaweza kuendelea au ndio watatoka. Lakini pia vile vile tunaifahamu timu ya Gallants na ukubwa wake. Yote kwa yote tuwe pamoja hapa ndani ya Gen X Online TV ili mradi tufuatilie kindaki. Mimi nakukumbusha tu uwe kwanza kufuatilia, lakini pia vile vile kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Utakuwa ni miongoni mwa wadau ambao wanafanya vizuri. So by the way, I promise you to check all highlights na matokeo mengine ambayo yatakuwa yanaendelea haswa katika mitanange hii ya kombe hili la CAF Confederation Cup. Hii ni Gen X Online TV na sisi ni kawaida yetu kukuletea update na matukio kadha wa kadha ambayo hapa yanakuwa yanarandi. Bana, usisahau tu kusubscribe kwa kwanza, waambie rafiki zako kwamba Gen X Online TV ndio pango mzima kupitia hapa ngiria Gen X Online TV na kukumbusha sana ile club bao isikabisa. Bana, ciao.